mpango yetu ya kuzalisha chakula. Bei ya chakula bado iko juu sana. Bei ya unga bado iko juu sana. Tumeanza hatua ya kwanza. Tumewapatia wakulima wetu mbolea 1,400,000 mifugo. Tunapanga mwisho wa mwaka huu tutakuwa na fertilizer magunia 6,000,000 kusaidia wakulima wetu. Tumepunguza gharama ya mbolea, tuwasaidie wakulima wetu wazalishe chakula, ndio tupunguze gharama ya chakula katika taifa letu la Kenya, ili kila Mkenya aweze kulisha familia yake. That is the plan we have.